serikali ina mkono twende taratibu. Serikali ina mkono mrefu. Naam. Wewe ndio serikali? Ndio mimi. Hebu unyoshe. Aha. Sasa wewe una urefu gani? Hata hapa ufiki, hata ujinga wewe. Nikwambie. Wewe unachofanya hata wenzako walifanya hivyo hivyo vitu. Lakini itakukosti. Mimi ninachokushauri kama serikali. Sikushauri kama mtu wa raia wa kawaida, nakushauri kama serikali ambaye imewalea mpaka unafikia umri huo. Wazazi wako wanatujua, wanatutambua. Kijana, acha hivyo. Mimi nakuelekeza. Wewe sikia bwana, weka una shida hela, omba kistarabu, usitafute tafute mikwara ili upewe rushwa. Mbona siku nyingine nakupaga hela bila kunitisha? Wewe huko unafanya nini na kwako kule? Basi ndio kule mimi niko. Wewe uko huko na enjoy mwenyewe kwenye masofa ya kakaako. Asante. Samani kaka. Kuna kucha hiyo. Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Wewe ni kakaangu. Ninavyoona unapotea lazima nikuelekeze hata kama mzigo. Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume tena mweusi, yani black kabisa, ni mwafrika. Sio mweusi rijali. Yaani mweusi achana na mwanaume kabisa ambao niko strong woman. Niko strong. Lakini wewe strong wako unaofanya. Wewe ni mwafrika. Au sisi tamaduni zetu haziruhusu. Wewe yani kabisa wewe mwanaume unakubali kuolewa? Mimi hatuna kuoje mwanaume wapi? Hebu weka vizuri. Mimi nimeolewa. Sasa wewe na yule mwanaume, si wote mnashia mwanamke mmoja? Aha. Sasa wewe naye unazunguka. Yeke hivi, mimi ninasimama kama sponsor. Yaani hayo maneno ukazungumze na yule kijana, muache yule mwanamke. Mimi ndio sponsor ambaye nalipa pale bili zote. Nalipa kuanzia maisha yao, vinywaji, everything gonna be right. Ni mimi ndio natoa pesa zangu. Wewe unapaswa kumhudumia mwanamke wako. Sio mwanamke wa mtu. Wewe unamhudumia heshima naye yule wewe. Hata yule ninazo mpaka cha kufanyia sina. Umri huu hela naweka za nini? Sasa bwana mwanamke wako anatembea kwa mguu akimwambia nini? Sasa hata nikimnunulia gari atatembelea nini? Kiuno au shingo? Yeye mwenyewe tu. Gari gari sikaacha hapo nje kuweka upepo tu kashingwa gari mpaka imekuwa na pancha. Si gari ziko mbili hapa. Kwa nini shida nini? Alafu kwa nini unaingilia mambo ya mwanamke wangu? Sio kwamba naingilia, unadhalilisha. Hama sasa. Hapa hama hapa. Hapa kukaa umechoka. Unasemaje? Inafika tu unamshauri mwenye mali zake, unamshauri ambaye ndo mwenye nyumba, unatia maneno ili uonekane wewe ni shupavu, una akili nyingi kuliko mimi. Hama hapa. Mimi kwamba kwako sio nchi. Ila mimi nakuelekeza wewe kama kaka wangu. Kwa sababu wewe kwangu ni kama kioo. Sasa mimi sioni chochote ambacho unaweza. Hebu hapo hapo. Mimi kama nani? Kama kioo kwangu. Ah, unajiona hapo. Sasa sio kioo hicho. Unajiona, acha uchizi. Acha kuvuta bangi chooni unakuja kuropoka ropoka mambo ya kihuni. Mimi kama kioo vipi? Ah, unajiona wapi hapa katika mwili wangu? Bwana wewe kama umekosa cha kuongea na mimi sema. Alafu mda mwingine wazungu wanavyoishi. Unaweza ukamwona brother tunampa high cool man, nigga fresh fresh I'm good I'm okay. Freshi yani, sio mpaka tunaongea ongea maisha ya Kiswahili. Unaleta huku kwa matajiri kwenye majumba yana tiles vipi ni kaa babu? Mimi naishi kwa Marekani. Kaka mka mtu sumu. Mimi nakwambia, wewe unaweza jua yule mwanaume anajisikia vipi? Ipo siku atakuchenjia na kutiatia mibisu kwa mna mudi hapo mkuu. Mimi nitiatia mibisu. Mimi kuzika kakaangu saa hizi. Ndio maana nakuelekeza wewe kakaangu bana. Hebu unaenda kalale kwako kule bana. Umesikia? Nenda kalale baba. Kapumzike mcha. Si ushakula huko? Mimi tena. Huko umekula? Kwenye friji vitu vyako umemaliza? Jamani, vimeisha vyote. Niongeze nini pale ambacho unapenda? Kipi kipaumbele chako kwenye friji? Najua burukoni. Haya, kapumzike mdogo wangu. Atakutokea puani kaka. Eh? Ipo siku atakutokea puani wewe mkojani. Acha si vitu vya kawaida pua kutoa vitu. Yaani nifikiri labda kama sio puani labda kuna sehemu nyingine itakuja kunitokea, lakini puani kawaida hiyo, acha ujinga wako. Au ndio? Ya mimi ni mtoto hata uko majirani mitaani sasa nishangaa. Sikiza nikwambie chopeo. Yaani ukiwa na mimi hizi pombe uzo kunywa hizi. Hizi ni ndogo sana kwangu. Mimi sinunui pombe na mwanaume hata siku moja, mimi nina hela. Unashangaa? Alafu bisi mdogo dogo kama hivi. Nitakula simu nzuri kama simu natumia simu gani? Ni toa la zamani. Kwa hiyo unamaanisha kwamba utanibadilishia simu. Yaani sio simu tu. Nitakubadilisha kuanzia simu mpaka maisha yako wewe. Ninachotaka kutoka kwako. Umeshaelewa? Nisikize vizuri. Unanisikiza vizuri? Nakusikiliza. Nataka kutoka kwako ni kwangu. Nataka uwe upande wangu mimi. Uwe unanipa data za mkojani
na yule rafiki yake. Nilijua, yani wewe watu wazima hawa kuzunguka kote, kuongea kote, bado unyooshe maelezo. Yani mnaacha neno kuongea hapa. Nilijua kama utakuwa na shida. Nisikilize. Kujiongelesha kote huko, nilijua kama una shida rafiki yangu, jirani, hivi na hivi. Kumbe una shida zako. Hayo ongea na kusikiliza. Sikiliza kwa sababu nilikuwa mnataka uwe unanipa data za mkojani. Kwa sababu mkojani na mwezi na sijamwona nyumbani. Unisikia mdogo wangu? Alafu kuna matatizo. Ameniblock kila sehemu kaniblock. Kwa sasa hivi nilizopata data zake wewe na data zake. Naomba mimi na wewe tukito hichi kimoja. Asa kumbe mbona ile jambo dogo? Yaani wewe umezunguka, umezunguka huko kote. Kumbe ulikuwa unataka kuagiza safari afu ulikuwa unataka kuagiza Serengeti light ukaagiza safari. Jambo dogo esema bwana, mimi nataka unichunguzie mkojani. Hilo je kwangu jambo dogo. Mwanamke mwenye mume wake kweli? Yaani unakuwa unaidi kusikia naenda pale bar, watu wanakuwa wananiambia mimi yule mwanamke kama nichukue. Umekosa nani? Wewe usingeoa mwanamke wa pili? Kama na mimi sikufai sawa. Nimekuhusu oh mwanamke wa pili, sababu nipi? Mpaka unachukua mwanamke wa mtu. Sasa makubaliano hapo unavuruga. Makubaliano hayana formula. Na unapokubaliana kila mtu awe free, basi awe free kweli. Sio mtu unakubaliana naye siku mbili tatu kaanza kufanya mazingira yake unatiatia mdomo. Hayo sio makubaliano. Makubaliano ni wewe kuwa free na mimi niwe free. Niache na maisha yangu. Nisikize mnongo. Ndio mimi nina mtu. Lakini mtu ambaye na mimi ni kibenteni, hana mke. Hana mchebuko, niko mimi peke yangu. Hivi wanawake wa maisha? Eh? Wanawake wa maisha nakuuliza. Sasa unaposimama hivi yani ndio ina maana kwamba wanawake wa maisha hapo. Wanawake wa maisha ambao unachukua mwanamke wenye mume wake kweli? Mimi niko naibisha mpaka nashindwa kutembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeamua kuishi maisha ya kizungu. Hapana. Mimi ni mzungu. Mzungu anaishi maisha yoyote anayojisikia. Na ukiongea na mimi usisimame. Na kupiga kichwa cha kwenye gazeti useme umepigwa kichwa na nguruwe. Hapa tuongee kwa kuelewana. Nisikize mume wangu. Wewe una wivu, afu mambo haya hataki wivu. Nisikize mume wangu. Tumekubaliana kama mimi niwe na mchepuka, si ndio? Wewe una mchepuka, lakini wanawake wapo wengi ambao hawana waume zao. Hivi fikia madhara ambayo unafanya wewe kuchukua mke wa mtu ambaye ni mume wake. Niotokea jambo inakuwaje? Na wewe madhara unayofanya kutafuta kijana wakati ulikuwa unachukua kwa ni mke wa mtu. Haina shida sasa. Hapo ni haina shida. Niko jana. Wewe una wivu, unanipenda mimi handsome afu sikupendi. Sasa kwani unanikekea? Kwani unanikekea wivu? Niko jana sikiliza nikwambie, naongea kitu ambacho kipo. Achana na mke wa mtu. Niache na maisha. Mpaka unje kuongea na wewe, ina maana kuna mambo mengi nilisikia. Mimi nashindwa kujiachia kwa sababu yako, kwa sababu gani? Sasa unashindwa kujiachia uoga wako, tujiachie. Mbona mimi nimeshakupa uhuru wa wewe kujiachia? Unataka kujiachiaje? Nimekuruhusu tafuta kijana kuwa naye na mimi nitafute maisha yangu niwe naye, kwa sababu hatuwezi kugawana mali ila tuishi kwa furaha na amani na upendo. Mimi hapa nipofika. Nimechoka. Mimi niko tayari kuondoka kuacha kila kitu ambacho kipo. Ila kama haki yangu ipo tu. Kama haki yangu ipo mkojani, ipo tu. Alafu duniani siwezi nimeta siku moja. Duniani hapa hakuna haki. Haki ni mbinguni. Hapa duniani usiweke masuala ya haki katika huu upuuzi tulioamua, haunaga haki huu. Kama wivu umeanza kukushika, je, kwasi? Niko na wivu na wewe. Sasa simniache sasa. Niko na wivu na wewe siku moja. Hey, uniache sasa. Niko na wivu, niko na kupenda kimwili hicho. Umesha sina wivu na wewe. Sina hisia na wewe hata siku moja. Mimi mwenyewe pia sina hisia na wewe pia. Nisikilize nikwambie. Nabii wewe. Yeye anakuambia hapo nisha kuruhusu. Kuwa na mwanamke wote unahitaji. Yaki si mke wa mtu. Sasa hapo. Kama wanaume wote unahitaji. Sasa hapo janiruhusu. Nisikilize nikwambie. Wanaume wote unahitaji. Wakubalie shoga yangu. Hapo tunaongea kama mtu na shoga yake. Wakubalie. Wanaume watu wakikutaka wakubalie. Na mimi wanawake za watu wakinitaka wanikubalie. Wewe si unajitia moyo unataka tucheze? Acha tucheze. Wewe vipi wewe eti oh mimi na wewe una wivu, unanionea wivu wakati tushakubaliana tumeachana kimya kimya kisiri siri. Wewe usithubutu tena kuniambia una mazungumzo na mie katika maisha yangu binafsi. Jamani, kuna laa yake mwanaume kumfikisha mkeo. Lakini pia kuna laa yake
mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia tipa wa poda. Eh, mwanaume ukijiona una kichefu chefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu tipa wa poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake, jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa, unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote, na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia tipa wa poda na wewe mwanaume unawapigia tipa wa poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipa wa poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa. Dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia tipa wa poda. Thank you.